Alright, tena ndani ya nyumba nikiwa na The Last Born Studio. Huyu ni mtaalamu wa kudesign na kuprint zile business card, DVD covers, commercial post, movie post, wedding album, typing and photocopy. Huduma hizo zinapatikana ndani ya Last Born Studio. Huyu mtaalamu anapatikana mitaa ile ya Sarateli au chini ya ile kanisa la kanisa la AGT. Hapo utampata mtaalamu anaitwa Last Born Studio. Ni ile barabara ambayo ukitubuzia basi unaelekea mitaa ya Bansal. Huyu mtaalamu pia anauza vifaa vya PS, ni kuanzia PS2 mpaka PS4. Unapata magemu ya PS Bubbly pasina kuwa na shida kabisa. Ndani ya Last Born Studio babo utapata vigongo vya ukweli kabisa, yani single movie pamoja na series ya aina zote. Anaitwa Last Born Studio, the first and the last of his name. Akipatikana mitaa ya Sarateli hapo jirani baba, anazidi kwa peperusha bendera ya burudani na bendera ya kuweka mambo sawa mitaani. Huyu ndo mtaalamu anaitwa The Last Born Studio. Niko naye ndani ya nyumba baba, kama kawizi kama dawa. Niko na Last Born ndani ya nyumba. Aje, unazidi kusonga mbele, nafasi azimu kabisa na kuletea hapa. Ikiwa ni nafasi ya 31 ndani ya kigongo kinaitwa The Last Warrior baba. I say hapa nafasi ya 31 kwa udhamini wa Last Born Studio, and twende kazi. Alright, mpenzi mtazamaji, asante tena ndani ya nyumba. And in the world known DJ Topman Selector Singano, DJ Mtoto Boka, hakika atubatishi. Hatimaye basi ni katika amsha popo, tunaliamsha dude vilivyo baba. Hii ngoma ni ya watu wazima, lazima inakesha baba. Ngoma ya watoto ndo haikeshi baba. Hapa ngoma mtindo mmoja, isambe ni shida wewe. Ukisikia sauti hii ujue basi ni The Last Warrior mitaani baba. Bonge ya movie, bonge ya series baba. Sasa huko tunapoelekea ni kizaza, nipatashika nguo kuchanika, watu kuvaa magunia. Yani ni wewe tu na roho yako. Ewani utanipata kupitia 0742 398 492. The world known DJ Topman Selector Singano, DJ Mtoto Boka. Niko na Last Born Studio, nafasi ya zimu, nafasi ya 31, The Last Warrior. Twende kazi. Hatimaye basi, hayo ni matukio ambayo tumeshapitia hapo awali. Sasa ni katika utaratibu wa kuelekea nafasi ya dhimu, nafasi ya 31. Kwanza tunafanya recap. Tulifanikiwa kuona watu wameungana ndani ya Palangulwa, fanikiwa kuona mtanange wa nguvu baba. Hiyo hapo ilikuwa ni sehemu ya 29 baba. Sehemu ya 31, sehemu ya 30. Sasa ni sehemu ya 31 tunaelekea rasmi. Mtaalamu alishinda na yeye akawa amechukua kile kisanduku maalum. Piga kelele Palangulwa. Wewe baba we. Sasa huko kwanza tushaona baba, moto uliofunguliwa, open fire ni shida. Hiyo ni recap baba, matukio ambayo tumeshapitia. Tunasonga mbele hivi punde, usiogope. Kwanza lazima tupitie kule ambapo tumetoka, alafu tujue tunapoelekea. Okay. Hatimaye basi ni sehemu ya 31. Hii hapa rasmi kabisa. Haya ni maeneo ambayo ni karibu kabisa na mitaa ambayo anaishi waziri wa ulinzi. Sasa wataalamu wanafika hapa, lakini watapitaje? Mtaalamu alimwambia sasa hapa kitu ambacho anatakiwa tufanye, anatakiwa kwanza tuingie kama wafanyabiashara. Sasa mtaalamu anaingiaje kama wafanyabiashara? Mtazamie. Mtaalamu akafika hapa akasema, jamani, blanketi nzuri, msimu wa baridi unakaribia. Jamani, bonge blanketi hapa, nafunika kabisa mwili wako vizuri, unalala salama.
Na nika kwambia nataka blanketi, amtweni. Toto waziri aliamrisho jamaa atolewe hapa. Yani na mizigo yake wasonge mbele. Asa ikawa ni trick ya wao kuingia kiraisi. Mwona mambo haya. Na tia wansha. Wakanda wa mja lao ya hayo. Binti ambaye anaitwa Alitoa. Dai zolo. Alifika huku. Ya haipa. Soi wajua pa. Na kawa ameleta habari za tofauti. Na niyo pao doa ranfu la garme ya. Anaambia sasa kwa nini unataka kuonana na binti? Anasema nataka nimuone tu jamani nimemmisi. Anataka aonane na Usha. Kumbuka kuna ujumbe ametumwa. Binti anasema ya usiki na lolote wala ajui ambacho kinaendelea. Kwa hiyo anaomba tu aonane na Usha. Jana amlilia jamaa yule bonge yule askari mwenye huruma. Naomba. Anambia tulia bana, acha kulia. Tatuliza na sisi. Ina maana kwamba haujaweza kuwasiliana naye. Basi tulia, nifanye utaratibu wawe kuingia ndani. Lakini nataka sasa hivi. Binti analia, nataka sasa hivi kuonana na binti ambaye ni Usha. Lakini ghafla anaingia mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Asi amekuja ataka onane na binti mke wako. Nataka onane naye. Ambaye ina tatizo. Wewe mruhusu. Zhenghao. Huangxia zai renfu ye mei. Acha kulia bana. Ni kei peibei ta. Sio nataka kuonana na shemeji yako. Shemeji. Ndio nataka nimuone wifi yangu. Hao la. Baya lei cha ganji. Ambe basi usiogope, futa machozi. Jian. Ah, binti ameruhusiwa kwenda kuonana na Usha Alitoa. Qiyi la. 真是太好了，坐啊！哎呀，是啊，您和老爷的愿望，哎呀，实现。 Wataalamu washafika kwa mzee yule ambaye ndiye huyu mzee, kumbuka ni daktari, lakini naye anahusika katika mambo ya mapambano, revolution ya kutaka kutetea mji au kutetea nchi kwa ujumla. Mtaalamu ndo anaambia tumekuja sasa kwa ajili ya ile swala la kusanya silaha, zipo? Oh, 对了，你刚才进门。 Anambia silaha zipo, tena zipo tayari. 看到了。 Ambe basi vyema. Sasa kilichobaki niweze kutupatia. Ambe anajua mwanangu nini? Napoangalia taifa linapoelekea. Uwe inanihuzunisha sana. Ambe lakini mwenzee, hatuna budi kupigana kwa ajili ya taifa. Ambe ndio. Ni jambo sahihi kabisa, lazima tupiganie taifa. Kama tutapigania taifa, taifa linaweza likapotea. Na kuyenjao. Ambe kwa hiyo tufanyaje mzee? Ambe shida sio kukupatia silaha. Shida ni kikupatia silaha unaondokanaje na hizo silaha. Yaani unaondokaje na hizo silaha? Haya mambo kumbuka, atakiwa chini chini asijue mtu yoyote. Haya. Mzee akamteli vizuri kabisa. Asa binti ambaye ni Alitoa analetwa huku na mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Akaonane na binti ambaye anaitwa Usha. Binti anamuuliza mtaalamu kwamba tokea ufunge ndoa na Usha, mabadiliko ambayo umeona ni kama yapi? Yaani vipi? Mnaishije katika maisha yenu? Mtaalamu ambaye sio mbaya, binti amenielewa. Okay. Lakini mtaalamu anaongea uongo, binti sio kwamba amemuelewa. Kwanza awashee hata kitanda, kila mtu analala kivyake. Basi ajisikie huko nyumbani. Yuko upande wa ndani tu. Ingia ukaonane naye. Asante sana. Binti Alitoa ameletwa hadi mlangoni. Sasa atakiwa aingie upande wa ndani akaonane na binti ambaye ni Usha. Wakati Usha ameshika albamu ambayo inaonyesha picha ya familia yake. Naangalia baba yake, mama yake, hawa wote ana hofu ya kuwapoteza. Lakini binti anaingia chap. Xiaojie. Alitoa. Alitoa. Binti alipomuona kwanza Alitoa alifurahi. Abe, nimekumisi sana. Sijakuona siku nyingi rafiki yangu.
这一路你都累坏了。unaendeleaje lakini? 来。em karibu ukae。小姐，我没想到。ambia dadae, mimi ni ukumishi sana. maisha yako yanaendeleaje? 我娘她还。ambia maisha yangu sio mabaya, sema hayana furaha ya kutosha.没辙。kwa kuwa wale wote ambao ninawapenda wako katika matatizo. Ni shangshi la. Ambia lakini usiwe na huzuni kiasi hicho. He jeje shuo shimu doi. Em niambie nini ambacho kimekuleta hapa. Dani. Nieleze tu, ondoa shaka kama unahitaji msaada. Oh, dui la. Ambia nimekumbuka. Una ujumbe nimepatiwa na mtaalamu shifoni kuletee. Zikanga ma. Ameniambia nikupatie usome. Binti anajua jinsi ya kusoma ujumbe ambao umeandikwa hapo na shifo. Je, na shi hua ya? Ambe najua maandishi yake. Hata kama hajui kuandika vizuri, huwa anakuwa nimemuelewa. Ambe ameniambia nikuletee wewe tu na wewe tu ndio usome. Ila anaonekana na huzuni sana. Kila mara anakukumbuka wewe. Asa binti afanyaje? Mtaalamu anamkumbuka kila mara. Ambe kwa hiyo amenishauri nikuletee ujumbe huu. Yijun? Kweli? Ameo qiyi la. Vipi mambo mengine? Ambia sasa hivi amesha kuwa kiongozi. Ambia basi ni jambo zuri kwake. Ambia lakini itoshi yeye kuwa kiongozi. Pia ni mtu bora sana ambaye anatufaa kwa miaka inayofuata. Na uhakika pale ngulo itakuja kuwa kubwa na itaikonka Shiangsi. Dadae. Yaani hata usiogope. Maisha yatakuja kubadilika, yatakuwa mazuri. Utampata unayempenda. 可好玩了，而且他们还说。人家都说过的。这。Binti anatazama cha kidani ambacho alipatiwa na Shifo. Kila mara anakiangalia amekitunza kwenye kisanduku kidogo cha mbao. 小姐。Dadae. 你再忍耐几天。Mbona kama una mawazo? 大哥，他们拿到了。Binti anawaza kwa sababu gani unajua? Mtaalamu alimchafua sana siku ile kwa maneno. Kamwambia bana tusizoeane sijui ni. Aliongea mambo mengi. 事情。见到石峰大哥。Alambia asante.Mwambie Shifo taka kwamba mimi nampenda na namuelewa sana kwa yale ambayo anayafanya. Jidao la. Ambe ina tabu, ujumbe utafika. Kimong jiu shi zhe yang. Gu yuan zhang shuo, yidiao ganjin li luo, wu lu sheng se. Zhiyao naxie bian yi pao yao yi ge, zanme ji hui wan quan bao lu. Yao yi ge, zanme ji hui wan quan bao lu. Ru he ding duo, hai xin mong zhu shi xia.那你们到底看清楚了没有？哎，有几个？我查了，我离开卡斯卡梅扎萨萨，我那在库房里马加里里亚诺，我那应该进那奥塔尼。西拉兹普扎库托西亚，去哪？但是，皮亚库那乌塔拉泰布蒙吉尼安邦纳图米卡，我库莫库姆泽。兵分两路。姆泽安班内托强龙。监狱，就好。姆扎拉瓦斯巴卡马杰西拉奥里查库阿麦纽埃阿帕。乌纳然。西基科西切图基科基梅吉菲斯姆西图尼，查库阿尼拉伊西萨纳。明天出发。乌扎库阿塞迪亚文泽图。记住。卡马塔伊塔吉巴卡普。队长。Hilo ndo jambo pekee ambalo mimi naliona hapa mbele ya macho yangu. Sijui na nyinyi mmeona. Haya. Arudi kwa mzee mzima Ojukwan. Yeah. Oh. Huyu mtaalamu anamuita baba lakini ni baba mlezi, sio baba yake wa kumzaa. Mingtian, zame yong de shang zhe ge. Ambeo ulishaivaa miwani wewe? Ah, zhe shi ni de, dan shi shi kan. Ambeo ni miwani mizuri sana wakati wa jua kali. Inavaliwa hivi? Eh? Zamia. Unaonaje? Tie hao hai. Mbona kuna giza baba? Ndio si jambo. Acha ushamba, wewe ndio miwani ya jua bana. Ukivaa kati ya jua kali unatoka vizuri. Dia. Hmm? Wame juu zhen yang. Lakini baba eh. Nian hui buhui. Kuna kitu ambacho ninakiwaza. 爹根本就没生你的气。我两边准备是爸爸控不来我了。两边你可是爹。没有。你俩把穷了去福利啊。自己不喜欢的人在一起。我也是嘛，悄悄的给两把穷了一台机，咋可是爹啊？也不开心。lakini sio katika mambo ambayo ni ya kupotosha. Tu chula shefong. Ambia najua baba kuna mtu nampenda lakini nashindwa sasa kuvumilia. Renli. Ambia najua hilo swala la wewe kumpenda binti. 我相信秦八子。lakini ni ngumu sana kuwa naye kwa sasa.哪件事情？我苏三那瓦卡提安波图那瓦萨萨，自己心里有数。阿曼布还没过年做父亲。您是说，秦叔叔还会？伊那曼那拉基尼斯库莫杰恩坦帕塔。
只要他还Mimi siwezi nikakupa uhakika wa hilo, lakini uende ikawa siku moja ukampata. Ta shi ni inategemeana na yale mambo jinsi yalivyo, labda utampata siku moja. Haya, baba anampa moyo mwanaye. Weka mate kinywaji. Tumewala. Wewe kunywa taratibu tu pasina kuwa na shaka. Shemjo. Mimi hapo sasa tatao. Ambona najua? Wewe ndio chetao. Tokea uanze kunilea mpaka sasa nilipofikia. Umeona maisha yamekuwa ni ya tofauti sana. Ambia ndivyo. Maisha yana challenge zake. Yo yali. Hawezi ukaishi tu hivi maisha pasina kupata mitihani. Jidao zizi gai gani shema. Ukae ukijua mitihani ni sehemu ya maisha. Dadashu. Ambia lakini tio laisho da. Je, kuna uwezekano wa mimi siku moja kupata yale yote ambayo nahitaji? Ambia hayo inategemeana na jela ambayo ulipangiwa. Yaani maisha huwa yanapangwa na Mwenyezi Mungu. Ambia ndio. Dia. Ni hui haipa ma? Sasa baba, unanishauri nifanye nini dada? Hoya. Kitu ambacho nakushauri wewe utulie. Uwe mtulivu sana kwa yale mambo ambayo unayaendea. Siaendee kwa pupa. Hata mimi katika ujana wangu kabla sijajuana na baba yako nilikuwa na mambo mangu mengi ambayo tulikuwa nileyafanya. Lakini wakati wa kukurupuka ilibidi niombe ushauri kwa wazee wakubwa ambao walikuwa wana heshima zaidi. Mimi naamini wewe utakuwa jasiri kama baba yako. Na hata siku moja utakao uanguke ufikie hali ya kutokujiona kwamba unaweza. Haya ni maneno ya faraja sana ambayo amepatiwa mtaalamu Shifo. Huko kwa binti ambaye anaitwa Alika. Yeye bado tu anaendeleza kushona. Binti ni mzuri sana wa kushona kwa mkono. Hata sijui ni kudarizi ni wewe tu na roho yako. Lakini binti kuna kitu ambacho kinamfanya mpaka afikie wakati huu wa kushona namna hii. Binti ni wazi anavyoonekana amempenda mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Hasa amempenda Shifo anabidi amwandalie hata mavazi wakati mwingine. Mzima hazashoa. Rafiki yake anamwambia mbona sasa hutaki kula? Ambaye niko busy, kuna hii kazi namalizia ni muhimu sana. Nataka siku moja hii kazi yangu ikae katika mikono salama. Itapendeza sana kumpata mtu ambaye kazi yangu ataiheshimu. Ama mimi najua mambo yako mengi ambayo unayawaza. Lakini usiwe unawaza kiasi hicho. Ambia kwani nini ambacho ninawaza hasa? Zaidi ya kufikiria maisha yangu. Kunju. Kisi zhe jian zhanpao a. Ambia kumbuka kwamba zoda. Ukiendelea kukaa hivi pasina kutumia chakula afu unafanya kazi, unaweza ukapata kizunguzungu ukaanguka. Lakini binti anaambia hamna kizunguzungu katika kazi hii. Shifo. Yaani yote anafanya kwa ajili ya Shifo. Najua siku moja Shifo atakubali penzi langu kwake na moyo wangu utakuwa katika mikono yake. Nataka siku moja Shifo anioe. Muona maneno ya binti? Hasa binti kumbe kampenda Shifo ni kizaza. Se, yani watu wana bahati za kupendwa bala. Utapanganga anapendwa na demu mkali alafu yani ndio hivyo tena ajielewi. Kisaza. Sama haji chu ba long buluo ba. Haya huko kwao ya. Sio jida. Kiona rafiki yake anaambia sasa nini? Mbona wataka kuondoka tena ndani ya palongula? Eh, paga za dashi jiemjao. Ambona uko wewe ni stubborn sana, unasumbua yani msumbufu wa hatari. Sihua panza, busing a. Ambia kwa nani kasema mimi ni msumbufu? Ya. Ni kwenye wa kama? Wewe nini ambacho unafikiria? Kwenye nikwa? Amna kitu. Haya. Sasa? Aye. Tunaenda oya wa tuendi. Niambie basi. Yoshi meo zama shu. Wewe nakuona tokea asubuhi tu umenunanuna umekaa kaa ovyo, mimi sikuelewi. Na bwo shi tam. Tutaenda subiria. Aye. Sasa saa ngapi? Kwambia susubirie. Ah, ha, zo. Yeah. Nini sasa? Yeah. Toka nje huko. Nansumbua, toka. Aibekwaje? Kisha. Bado hataki. Kisha. Hayi
么装作没。哎，你也没过mkorofi bala。Binti ana hasira kwamba kijiji chake hakijapatikana shujaa hata mmoja. Na aliyeshinda ni upande wa kaka yake tu. Chembujido. Dao di shi zai zhen nanguo. Ameo siofu hata kaa sawa tu. Ni zhe you zenme la? Ana kaa sawa sangapi? Ni kan wo gan shenme? Sasa mimi nitajua. Tusubirie. Na watu wamekuaje leo? Zama la. Mbona waeleweki kila mmoja anaongea la kwake? Babu. Mmoja si yeye sasa. Sasa mimi ndo nifanyeje? Ah, kwenda huko. Haya sasa. Vijana wa Palengulo wanataka kuingia mtaani. Wanataka waingie town kwenda kumkomboa mzee mzima aitwa Tianglong. Tintian shi wamen de diyi zhang. Ame nadhani mnajua nini maana ya umoja. Na sita shangaa kuona kwamba wote tumekusanyika hapa. Najua tumekusanyika kwa sababu maalum ya kutetea watu wa taifa letu. Basi nataka tusimame imara sisi kama vijana kuhakikisha kwamba tunatetea watu ambao wanadhulumiwa na kuweka usawa katika maisha. Na nataka tushirikiane kwa pamoja, kwa kuwa mimi ni kiongozi wenu, naomba mniheshimu. Menichagua kwa ajili ya kuongoza na sio kwa ajili ya kuwapotosha. Naomba nafasi ya kuongoza itumike vyema. Taalamu akaitukuza ndio. Alika. Ghafla Binvu Alika anakuja. Alika anampenda mtaalamu bala. Amemletea tena mtaalamu nguo. Ambia kamata hii nguo itakufaa zaidi. Alika kumbuka ni binti wa mzee mzima anaitwa Shila. Shilana amezuiliwa kule mjini ndani ya Shangji. Ahitajiki naye asogee afike ndani ya town. Kwa hiyo yapo hapo. Badaijang. Ni mbona bogwanja? Haya. Mungu fangxi. Dang ni kui lai, wo yiding wanbi kui zhao. Mtaalamu amepatiwa nguo na binti anamwambia mzee kamata hii nguo za kufaa. Lakini mzee anamwambia hapana. Hii nguo ni kwa ajili yako. Uikamate wewe. Mtaalamu aliondoka lakini binti ndio hivyo ameshaanza kutuma message. Taratibu anataka kutetea upendo wake kwa mtaalamu. Lakini sasa si hajamwambia. Che. Huko waziri wa ulinzi naye anachoka kabisa. Pata taarifa kwamba watu wa Palengulo wameamka. Wanataka kufanya ya kwao. Kwa? Ambe mheshimiwe. Huyu si mpambe fao. Kuo min. Kaokota ibarua sima. Ayayaya. Kai tanpa. Mungu wangu. Kangzhan合作制. Ina maana kwamba sasa barua ilivyoandikwa budezaixing. Inahitaji watu waamke, si ndio? Xianjiyuzhu. Sasa tunafanyaje ndani ya Shangji? Dugonggao. Kama tutawapa ule uhuru ambao wanahitaji watu. Fang. Itakuwaje kati yetu? Fanchunghe. Wewe niache bana. Mimi sijui hata nifanyeje. Zhe shi shi nanliao a. Zheme shuo. Mheshimiwa sutulie tu. Yabei fangchulai la. Tajua cha kufanya baadaye. Hii ni sehemu nzuri kabisa babla eh. Sehemu ya 31 mimi ni kusi tu. Usikose nafasi ya 32. Na je, je wanjian, je. Haya. Hii sehemu nzuri kabisa 31. Inayofuata ni sehemu ya 32 ndani ya kigongo kitamu kabisa. Hichi hapa kinaitwa The Last Warrior. Na mimi nakusi usikose nafasi ya 32 ambayo itatupa ufumbuzi wa fumbo letu. Nini hasa ambacho kitajiri ndani ya nafasi ya 32? Ndani ya kigungu kitamu kabisa kinaitwa The Last Warrior. Basi usikose nafasi ya 32 na kuendelea. Wako mitamboni top man selector, top manyota mtoto boka. Sina la ziada. Hadi wasorevoir. Bye bye.